الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا من سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له داع إلى رضوانه واشهد أن محمدًا عبده ورسوله مخرج الناس من الظلمات إلى النور يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدى محمد صلى الله عليه وآله وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة اللهم إنا نعوذ بك من البدع والضلالات اللهم آمين. إخوة الأماجد أولا أوصيكم ثم أوصي نفسي بتقوى الله سبحانه ولقد فاز ونجى المتقون. أما موضوع خطبتنا اليوم فضل شهر ليالي من ذي الحج. Ndugu zangu katika imani, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia swala na salamu kiongozi wa umma bwana mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, ni kuhusieni na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Wamefaulu wamchao Allah subhanahu wa ta'ala. Khutba yetu ya Ijumaa ya leo tutakumbushana juu ya fadhila za masiku 10 ya mwezi wa Dhulhajj ambayo yanapatikana ndani ya ule mwezi wa Dhulhajj, pale alikosema Allah subhanahu wa ta'ala, inna iddata shuhuri inda Allahi 12 shahran fi kitabillah yawma khalaqa as-samawati wal ard minha 4 hurum fala tadhlimu fihinna anfusakum وقاتلوا المشركين كافة كما يقاتلونكم كافة واعلموا أن الله شديد العقاب. الله سبحانه وتعالى ametuambia katika surati Tauba aya ya 36, inna iddata shuhuri inda Allah 12 shahran fi kitabillah yawma khalaqa as-samawati wal ard. Hakika miezi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa mwaka mzima una miezi 12. Kwanzia pale Allah ameumba mbingu na ardhi, lakini minha 4 hurum, katika ile miezi 12 miezi 4 ni miezi mitukufu. Fala tadhlimu fihinna anfusakum, msije mkadhulumu nafsi zenu ndani ya hii miezi 4. وقاتلوا المشركين كافة كما يقاتلونكم كافة, wapigeni washirikina wote kama wanavyokupigeni ninyi. Waalamu, tambueni, anna Allaha shadidul adhab, tambueni kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ni mkali wa kuadhibu. Wanawachuoni katika kuizungumza aya hii wanasema Allah subhanahu wa ta'ala amejalia hii miezi 4 ni katika ashhurul hurum kwa sababu ni miezi ambayo imeharamishwa vita ndani yake. Si halali Waislamu kupigana ndani ya miezi hii isipokuwa mpaka pale watakapopigwa na washirikina. Washirikina watakapoanzisha vita, ninyi hapo mnatakana mpigane, ambayo itakuwa ni harbu difaa. Mnajihami na kulinda kama mlivyopigwa, na ninyi mrudishe hivyo hivyo.
lakini sharti mtakapopigwa. Kama hamjapigwa msipigane katika hii miezi, kwa sababu ni miezi ambayo ni miezi ya haji. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akaitaja miezi hii akasema ni Dhulqa'd, Dhulhajj wa Muharram. Mwezi wa Dhulqa'da ambayo ni mwezi wa 11, mwezi wa Dhulhajj ambayo ni mwezi wa 12 ndio tuko hivi sasa, na mwezi wa Muharram ambayo ndio mwezi wa kwanza katika tarehe ya Kiislamu, wa Rajabun Mudhar, na mwezi wa Rajab wenyewe umejitenga baina ya hii miezi minne, kwa sababu ndani yake walikuwa wakifanya ibadati ambazo zinaitwa Rajabia, na Waislamu wamekatazwa kufanya ibada hizo. Sasa kulingana na maneno hayo, miezi minne ni miezi mitukufu. Kwa nini Ramadhani isiingie katika miezi mitukufu? Ramadhani ikaitwa ni shahru mubaraka. Allah akasema inna anzalnahu fi lailatin mubaraka, mwezi wenye baraka, kwa sababu ndani ya Ramadhani alharbu sijam, vita vinaruhusiwa ndani ya Ramadhani, na ndio nusura inapatikana kubwa ndani ya Ramadhani. Endapo watu watakuwa wako vitani na wamefunga, nusura inakuwa karibu zaidi, kwa sababu hum aqrabu ila Allah azza wa jalla. Katika miezi hii Allah subhanahu wa ta'ala amesema kumwambia Ibrahimu alayhi salatu wassalam, Abu Ismail, akamwambiaje? Wa'adhin linnas, wa'adhin fi nnasi bilhajj, waite watu waje wafanye ibada ya hija, yatuka rijalan, watakujilia kwa kutembea kwa miguu, wa ala kulli dhamirin min kulli fajjin amiq, na watakujilia kwa vipando kwa miguu katika pembezoni zote za dunia. Waite waje wafanye ibada hiyo. Nini maana ya ibada hii? Liyashhadu manafi'a lahum, ili washuhudie manufaa ambayo yanapatikana kwa wao, ambayo ni thawabu nyingi ambazo hazina kikomo. Akienda mtu kuhiji atakuwa kayaumi waladatuhu ummu, kama siku alozaliwa na mama yake, hana kosa hata moja. Hasa kwa hali hiyo Allah kasema wadhkuru ismallahi fi ayamin ma'lumat, na mtaje jina la Allah subhanahu wa ta'ala katika hayo masiku maalum. Nayo hija inakuwa ina masiku maalum. Tajeni jina la Allah kwa wingi ndani ya hayo masiku ambayo ni maalum. Aisha umul mu'minina radiyallahu ta'ala anha, au hadithi aliyopokea Abdullah ibn Abbas radiyallahu ta'ala anhuma, akasema ayamu ma'lumat, masiku maalum, hiya la ashru min dhilhijja, ni masiku 10 ya mwezi wa Dhulhajj, ambayo Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama katika masiku haya akaisoma kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala, ambaye ameapa kupitia masiku haya matukufu. Asema wal fajr wa layalin ashri wash-shaf'i wal watr wal layli idha yasir. Na hapa kwa alfajiri, nayo ni alfajiri ya yaumul jum'a, kama baadhi ya riwayati alfajiri ya siku ya Ijumaa, wa layalin ashir, na masiku 10 ya mwezi wa Dhulhajj. Allah ameyapia jambo kwa umuhimu wake. La yuqsimu Allahu azza wa jalla bi shay'in illa annahu lahu ahmiya. Allah hawezi kaapia kupitia jambo fulani isipokuwa jambo hilo lina umuhimu sana. Kwa hiyo Allah ameyapia kupitia masiku haya. Na tukasema al-a'malu fi hadhihi al-ayami, matendo mazuri, al-a'malu salihah fi hadhihi al-ayami ahabbu ila Allah azza wa jalla duna ghaira. Matendo ya masiku haya yanapendeza kwa Allah subhanahu wa ta'ala kushinda masiku mengine. Na hii ikaja katika hadithi ya Aisha ummul mu'minin radhiyallahu ta'ala anha, qalat, amesema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, ma min yawmin, haijawa kwa siku yoyote ile, aktharu an ya'tiqa Allahu azza wa jalla fai'i 'abdan minan nar ka yaumi Arafa. Haijawa katika siku
ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anaokoa waja wake wengi na moto wa jahannam, kama vile siku ya Arafa. Kwa hiyo siku ya Arafa yaumu itqu minan niran, ni siku ya kukombolewa na moto wa jahannam. Kisha akasema wa innahu la yadnu thumma yubahi bihimul malaika, Allah anasogea karibu katika wingu wa dunia, alafu anawatuma malaika wanakuja kwa hawaja, fayaqulu ma arada haula. Allah subhanahu wa ta'ala anawauliza wa malaika wake, hawa waja wangu wanataka nini niwape? Wanataka nini niweze kuwapa kile wanachokihitajia? Kwa hiyo kila mmoja kwa kile atakachokiomba siku hiyo anakipata. Dua yoyote utakayoiomba siku hiyo au siku hizo 10, Allah anakupa, kwa sababu amesogea kwenye uwingu wa dunia, anawauliza malaika waja wangu wataka nini. Kwa sababu pia ubora wake umepatikana, kwa sababu pia kuna siku ambayo inaitwa yaumu tarwiya, nayo ni siku ya 8 ya mwezi wa Dhulhajj, tabda fihi a'malul hajj. Ndiyo siku ambayo matendo ya hija yanaanza kwa siku hiyo. Wa fiha lailatu jam'in, na kuna usiku ambayo unaitwa ni siku wa makusanyiko. Wa hiya lailatul muzdalifa, nayo ni siku ya Muzdalifa, allati yabitu fiha alhujaju lailatal ashir. Mahujaji wanaenda kulala katika siku ya 10, wanaenda kulala pale Muzdalifa katika hiyo siku ya 10 min shahri dhilhajj, katika mwezi wa Dhilhajj, baada daf'ihim min Arafa, baada ya kutoka kwao katika Arafa. Wa fiha faridatul hajj, na ndani ya haya masiku 10 kuna faradhi ya hija ambayo ni miongoni mwa nguzo za Kiislamu. Wa huwa ruknul khamis min arkanil islam, nayo ni nguzo ya 5 katika nguzo za Kiislamu. Nayo ni shahadatu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadar Rasulullah wa iqamis salah wa ita'iz zakah wa sawm Ramadan wa hajjul baiti in istata'ta ilayhi sabila. Hii ni nguzo ya 5 katika nguzo za Kiislamu. Kwa hiyo yoyote atakayeitekeleza nguzo hii atakuwa ametekeleza nguzo katika nguzo za Uislamu. Limadha la tumanni nafsaka an tahdhur hadhihi almawaqi'? Kwa nini usiitamanishe nafsi yako ufike katika maeneo haya matukufu? Laiti hata ukawa unaweka kila siku, ukaweka shilingi 1000 katika biashara zako, yaumu min al-ayami satadkhul al-hajj, siku miongoni mwa masiku utaingia haji, siku ambayo utaenda kusameheka madhambi yako yote, unakuwa kama siku uliyezaliwa na mama yako, hauna kosa hata moja. Kila mmoja aisimulie nafsi yake juu ya ibada hii, na wala usijikatikie tamaa katika hili, kwa sababu ni nguzo miongoni mwa nguzo za Uislamu. Hadithi aliyopokea Abdullah ibn Mas'ud, tarjumanu al-Quran, radiyallahu ta'ala anhuma, Abu al-Abbas, annahu qala yaqulu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, bwana mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, ma min ayamin al-amalu salih fiha ahabbu ila Allah azza wa jalla min hadhihi al-ayyam, haijawa katika masiku ya duniani matendo yanapendeza mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala kushinda masiku haya 10 ya mwezi wa Dhulhajj. Bwana mtume aliulizwa swali, ya Rasulullah, wala aljihadu fi sabilillah, haifikii hata jihadi katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala? Qala wala aljihadu fi sabilillah. Mtume akasema ubora wa masiku haya hayafikii hata jihadi katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala, illa rajulun kharaja bimalihi wa nafsihi wa lam yarja bi shay, isipokuwa yule mtu aliyetoka na mali yake na nafsi yake kaenda kupigana, hajarudi na chochote. Manake yeye kauawa kule vitani na mali yake ikaishia huko vitani, akafa akiwa ni shahidi. Huyo ndo atakuwa ameudiriki ubora huu. Masiku haya ubora huu si kwa wale walioko katika viwanja vya Arafa na Muzdalifa peke yake, na hata wewe ambaye uko mbali na viwanja hivyo, madamu ukisimama kutenda matendo mema, uko pamoja na watu hao, madamu nia yako bado inasimulia ikisema nafsi yako kwamba ipo siku na wewe utaenda haji, uko pamoja na watu wale, kwa sababu yawezekana kuna nyudhuru zilizokuzuia wewe kwenda, au yawezekana uchumi wako bado haujakuruhusu, unalipwa pamoja na wale kwa nia yako ambayo ni njema.
hawajaacha watu kwenda kupigana, wanavuka mabonde, wanaenda. Lakini bwana mtume akasema illa waqad sharakukum fil ajri, isipokuwa watu hao wameshirikiana na ninyi katika malipo. Kwa nini? Kwa sababu ansalih a'malihim wa niyatihim, kwa sababu ya matendo yao mazuri, nia zao nzuri, wametakasa nia kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, kwa hadithi hii amesema Ibn Hajar al-Asqalani rahimahullahu ta'ala, sharih sahih Bukhari, amesema Ibn Hajar al-Asqalani wakati akisherehesha sahih Bukhari, asema alladhi yadhharu, inavyonidhihirikia mimi, anna sababa fi imtiyazi 10 dhulhajj, sababu ya kuwa tofauti haya masiku 10 ya Dhulhajj na masiku mengine, kwa sababu limakani ijtimai ummahatul ibada fi, kwa sababu ndani yake kunajikusanya mama wa ibada wote wanapatikana. Shahada inapatikana ndani ya mwezi wa Dhulhajj, shahadatu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadar Rasulullah. Kadhalika swala inapatikana ndani ya mwezi wa Dhulhajj, watu wanasimamisha swala. Kadhalika zaka inapatikana, ambayo pia ni miongoni mwa mtu kutoa mali yake kwenda kufanya ibada ya haji, na sadaka. Kadhalika inapatikana ndani yake saum, kufunga ndani ya masiku haya. Miongoni mwa siku kubwa ya kufunga ni ile siku ya Arafa. Wakati watu wamesimama viwanja vya Arafa, wewe yatakana ufunge ukiwa huku. Wao hawatafunga, wana ibada adhimu inawashughulisha. Wewe ukiwa huku haujaenda katika viwanja hivyo, wewe utafunga kwa siku hiyo. Kwa hiyo inapatikana funga pia vile vile ndani ya siku hiyo. Alafu inapatikana nguzo ya mwisho ambayo pia vile vile ni haji yenyewe. Kwa hiyo mwezi huu wa Dhulhajj, ummahatul ibada kulluha mawjudat, mama wa ibada wote wanapatikana, zile ibada kuu zote zinapatikana ndani ya mwezi huu. Lakini inapatikana pia hata katika ibada ya dhabhi, ibada ya kuchinja ndani ya mwezi huu, ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amesema qul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin, sema hakika swala zangu, kuchinja kwangu, uhai wangu na umauti wangu ni kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, mola wa walimwengu. Kwa hiyo ibada zote zinajikusanya hapa. Hadithi aliyopokea Abu Hurairah radhiyallahu ta'ala, Abu Hurairah pamoja na Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhuma, kwa ubora wa masiku haya walikuwa wanayatumia masiku haya vyema. Kana yakhrujani ila suq fayukabbirani fi hadha almakan, walikuwa wanatoka Abu Huraira pamoja na Abdullah ibn Umar, wanaenda masokoni katika haya masiku 10 ya mwezi wa Dhulhajj, wanapiga takbira sokoni. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, Allahu akbar, Allahu akbar walillahi alhamd. Wanapiga takbira sokoni, Abu Huraira pamoja na Abdullah ibn Umar, yaghlibu fihi ghaflatan nas, wakiwa wanawazindua watu wakiwa wameghafilika, wa ishghalihim bitijara wa ghairihim, na kujishughulisha kwao na biashara na mfano wao. Fayukabbiru kulla wahidin ala hida, kila mmoja analeta takbira kivyake vyake. Na ndio maana ndani ya masiku haya akasema, qala al-Athrami ahadu talamidh al-Imam Ahmad rahimahullahu ta'ala, Imam al-Athrami mmoja katika wanafunzi wa Imamu Ahmad ibn Hanbal, rahma na amani za Allah ziwe juu yao, akasema hivi, katika masiku haya haitakiwi mtu kufanya mchezo hata kama ni mdogo. Akasema ataina Aba Abdullah, bimaana Ahmad ibn Hanbal, imamu ahli sunnah wal jamaa, tulimwendea Abu Abdullah ambaye ni Ahmad ibn Hanbal, imamu ahli sunnah wal jamaa, fi al-ashr min Dhulhajj, katika siku 10 za mwezi wa Dhulhajj. Faqala Abu Awana akasema, tulipokuwa wote, kunna nati Sa'ida ibn Jarir, tulikuwa tunamwendea Sa'id ibn Jarir fil ashri fayaqul, katika masiku haya 10 anasema, tukitaka kwenda kujifunza dini yetu, anatuambia hadhihi al-ayami shughlun, haya ni masiku ya kushughulika watu, walinasi hajati, na watu wana mahitajio mengi ndani ya masiku haya, wabnu adama ila almalai ma huwa, lakini wanadamu wengi wameghafilika na masiku haya kama unavyoona wameghafilika. Lakini ni masiku ya shughuli, ni masiku ya matendo, ni masiku ya mtu kujipinda na kutenda matendo mazuri. Mpaka akasema Abu Hatim Razi rahimahullahu ta'ala,
Abu Hatim Razi akasema ndani ya masiku haya matukufu, ataitu Yahya ibn Ma'in ayyam al-ashr min Dhul-Hajj, nikamwendea Imamu Yahya ibn Ma'in katika haya masiku 10 ya mwezi wa Dhul-Hajj. Baada ya kwenda kwa Yahya ibn Ma'in, wa kana ma'i shay'un maktub, nilikuwa nimeandika kitu katika karatasi, nilikuwa nimeandika maneno, lakini yani tasmiyata naqil al-athar, nilikuwa nimeandika majina ya watu wenye kunukuu hadithi za Mtume, yani arwatul hadithi. Wakati nimeandika hayo majina, wa kuntu as'aluhu khifyan, nilikuwa nikimuuliza kwa kujificha asione ile karatasi, fayujibuni, akawa ananijibu yale maswali. Kila nikimuuliza fulani kaif, fulani yukoje katika riwaya, yuko kadha, fulani yukoje, yuko kadha. Falamma akthartu alayhi, asema nilipokithirisha kumuuliza maswali, qala indaka shay'un maktub, akaniuliza mbona maswali yamekuwa mengi, kuna jambo umeandika, kuna chochote umeandika kwenye karatasi, mbona maswali yamekuwa mengi sana? Nikamwambia ukweli, faqala qultu naam, nikamwambia ndio, kuna kitu nimeandika. Fa akhadhahu, akachukua ile karatasi, fanadharahu, akaitizama ile karatasi fihi, baada ya kuikuta ile hadithi karatasi, faqala, akaona majina ya wapokezi wa hadithi, akaniambia ayyama mithla hadha wa dhikru nasi fiha, masiku matukufu kama haya wewe unataja majina ya watu ndani yake, yanaingia katika ghiba, yanaingia kwenye kuteta, yanaingia kwenye kusengenya, yanaingia kwenye kula nyama za watu. Ayuhibbu ahadukum ayakula lahma akhihi maitan fakarihtumuhu. Hawa watu ni maruwati wa hadithi, ni wapokezi wa hadithi, lakini amekataa kuyazungumza haya. Ahmad ibn Hanbal akasema haya yanaingia katika madhambi, hatutakiwi kuzungumza mambo ya hadithi, kwa sababu katika mambo ya ruwati alhadithi baina tashihi wa tajrih, baina ya kuisahisha hadithi na kuijeruhi hadithi, ni amru ijtihadia, ni jambo la kujitahidi, laisa tawqifia, wala sio kwamba kuna mtu maalum ambaye ameainishwa anaweza akapatia. Qad yusibu wa yukhti, anaweza akapatia na akakosea. Itakuwaje laiti akakosea ndani ya masiku haya kwa kutaja majina ya watu? Akamkataza, akamwambia nisione tena mambo kama haya. Wa dhikru nasi fi fa aba ayujibani, akakataa kunijibu maswali yao. Baada ya hapo, waqala, na akasema lau saalta an hifdhika, laiti ungeuliza kwa kuhifadhi, la ajabtuka, ningekujibu, lakini maadamu umeandika siwezi kukujibu. Fa amma an tadnuahu, ama kuandika, fa ana akrahu dhalika, mimi nachukizwa na jambo hilo. Ndugu zangu katika imani, muombeeni Allah subhanahu wa ta'ala katika haya masiku 10 ya mwezi wa Dhul-Hajj, ndani yake kuna khairi na kuna baraka nyingi. Udu rabbakum wa antum muqinun. Alhamdulillah wa kafa, thumma salatu wassalamu ala khairil anbiya'il mustafa wa alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'd. Uswikum maratan thaniya thumma uswi nafsi bitaqwa Allah subhanahu wa laqad faza wa najal muttaqun. Nikuhusieni kwa mara ya pili na kuhusia nafsi yangu kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Wamefaulu wenye kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika imani, Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala aliwahi kuelekezewa swali baina ya haya masiku 10 ya mwezi wa Dhul-Hajj, ya mwanzo wa mwezi wa Dhul-Hajj, na masiku 10 ya mwisho wa mwezi wa Ramadhan, ayuhuma afdal, ni yapi masiku bora, yale ambayo inapatikana ndani yake Lailatul Qadr au haya ambayo inapatikana ndani yake ibada ya haji? Faajaba, akajibu akasema ayamu 10 Dhul-Hajj afdalu ayama shahri Ramadhan. Ayamu 10 Dhul-Hajj, masiku 10 ya mwezi wa Dhul-Hajj, min afdali al-ayami, ni katika masiku bora, min Ramadhani, kuliko 10 min Ramadhani, kushinda masiku 10 ya mwezi wa Ramadhani wakati wa mchana, kwa sababu ibada zote za Dhul-Hajj zinafanywa wakati wa mchana. Walayali al-10 min al-awakhir min Ramadhan, na usiku wa masiku 10 ya mwezi wa Ramadhani mwishoni, afdhal min 10 layali min Dhul-Hajj, ni bora kuliko masiku 10 ya mwezi wa Dhul-Hajj. Kwamba masiku ya mwezi wa Dhul-Hajj ubora wake unapatikana mchana, kwa sababu ibada za hija zinafanyika mchana. Masiku ya Ramadhani ubora wake unapatikana wakati wa usiku, kwa sababu ibada nyingi zinafanyika wakati wa usiku, na ndio ndani ya usiku umeteremka usiku wa Lailatul Qadr.
ambaye Allah akasema Lailatul Qadri khairu min alfi shahr. Kwa hiyo yote yana ubora wake, lakini ala hidatin. Haya ni mabora mchana, haya ni mabora usiku, lakini yote kwa ujumla yana ubora wake. Akhiran, mwisho kumalizia khutba yetu, katika masiku haya Allah subhanahu wa ta'ala akatuamrisha tuchinje. Allah akatuamrisha tufanye ibada ya kuchinja, ibada ambaye aliamrishwa Nabiiullah Ibrahim alayhi salatu wassalam. Akaambiwa achinje mtoto wake Ismail, na akamlaza chini akataka kumchinja. Falamma aslama watallahu liljabin fanadainahu ay ya Ibrahim qad saddaqta ar-ru'ya inna kadhalika najzi al-muhsinin. Alipomlaza mtoto wake amchinje, tukamwambia ndoto yako tumeisadikisha. Sisi ndivyo tunavyowalipa wale wenye kufanya matendo mema. Wafadainahu bidhibhin adhim, tukambadilishia kondoo ambaye ni kichinjwa bora, akachinja kondoo badala ya kumchinja Ismail. Angalia huyu mzazi, baada ya kuchelewa kupata mtoto kwa muda mrefu, lakini akampata mtoto amekuwa ni mwerevu, akawa falamma balagha ma'ahu sa'ya, akawa anatembea naye, anaweza kumtuma mahala, anakuja kumwambia ya bunayya inni ara fil manami anni adhbahuka, nimeota kwenye ndoto kwamba nakuchinja. Na akashika kisu kwa mkono wake mwenyewe akataka kumchinja mwanawe. Fama balu ana wa anta, vipi mimi na wewe ambaye hatujaambiwa tuwachinje watoto wetu? Ma umirna an nadhbah auladana, hatujaamrishwa tuchinje watoto wetu, lakini tumeambiwa tuchinje alghanami au albahima, tuchinje wanyama, sio tuchinje watoto wetu, ambaye watoto wetu katika ubora hawamfikii hata Ismail alayhi salatu wasalam. Hatujaambiwa tuwachinje. Wengine wanakuwa ni wako ovyo, wana tabia mbaya, wanatembea wako uchi, wanatembea nguo ziko nusu makalio, wanavuta madawa ya kulevya, wanavuta bangi, wanakunywa pombe, wanalewa, pamoja na kupinda kule. Hatujaambiwa tuwachinje. Huyu alokuwa ni mtoto mbora tukaambiwa mchinje, akaambiwa Ibrahim mchinje Ismail pamoja na ubora wake. Na Allah akasema alifikia katika hulum, akafikia katika ubora, mtoto mwerevu mwenye akili, mcha Mungu, kaambiwa mchinje. Kwa mazingira hayo, hivi itafika mahala wewe ukashindwa kuchinja kondoo mmoja kuanzia baada ya kupita Idi ya mwaka jana mpaka mwaka huu, wewe ukashindwa kuchinja kondoo mmoja, ima wa 100,000 ima wa 70,000 80, utashindwaje? Na hata laiti ungelikuwa unaweka shilingi 500 au 300 katika kila siku, ungeweza kuchinja. Huu ni uzembe wa kutoiendea ibada hii. Matokeo yake tunasubiria vichinjwa vinavyoletwa na watu, tuje tunyang'anane, tutukanane na tuchukiane kwa sababu ya sadaka za watu. Unashindwa nini kuchinja nyumbani kwako? Hata kama ni mmoja, kondoo mmoja, ukasema hiya li wali aqabati waliman lam yudha'i min ummati Muhammad, huyu ni machinja kwa ajili yangu na familia yangu na wale ambaye hawajachinja katika ummati Muhammad. Laiti kila mmoja kaiendea ibada hii, ni miongoni mwa ibada kubwa ambayo yatakana kila mmoja aiendee. Lakini tuangalie vichinjwa vile vya kuchinja, sifa zake vinaainishwa kama ilivyokuja katika hadithi ya Sahal au athari ya Sahal, asema kunna nusminul adhahi, tulikuwa tukinenepesha vichinjwa. Wa kana almuslimuna yusminun, na waislamu walikuwa wananenepesha vile vichinjwa. Chinja kinyama ambacho ni kizuri, mnyama mwenye afya, mnyama asiyekuwa na kilema, mnyama asiyekuwa na dosari, mnyama asiyekonda sana mpaka ikawa hata ni kero kula nyama yake. Tafuta kichinjwa ambacho ni kizuri. Bwana Mtume alikuwa anachinja, aliwahi kuchinja kabshaini amlahaini maujuwaini, alichinja mbuzi wawili waliokuwa wamenenepa, ni wazuri, wenye mabaka kwenye mbavu zao, akachinja wale mbuzi wawili, kuonyesha kwamba kichinjwa kinatakana kiwe ni kizuri, sio kile ambacho kinapelekwa kwenye kuchinjwa kinasukumwa, kinashindwa hata kutembea. Tafuteni vichinjwa ambavyo ni vizuri ili kusudi muweze kuendea ibada hii. Na katika sifa za hawa wanyama, umri wao, kwa kondoo unachinja kondoo aliyefikia umri wa miezi 6, lakini kwa mbuzi utachinja mbuzi aliyofikia umri wa mwaka mmoja. Kwa ng'ombe utachinja ng'ombe aliyefikia umri wa miaka 2 anaenda mwaka wa 3. Kwa ngamia utachinja ngamia aliyefikia umri wa miaka 5. Huu ndo umri wa wanyama wa kuchinjwa.
Kwa hiyo kila mmoja ajitahidi. Hauna uwezo wa kuchinja peke yako, changia ng'ombe mmoja watu 7. Kuna uwezekano pia mkachanga pesa mkanunua ng'ombe mmoja watu 7. Kama mtagawana ninyi, kama mtawapa na wenzenu, kila mmoja akachukua. Ndugu zangu katika imani, tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala atakabalie matendo yetu ndani ya mwezi huu mtukufu. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم وافقنا إلى الحق وإلى طريق مستقيم. اللهم آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون.